Ibrahim Tandula, ni mkazi wa Kasekese, kata ya Kasekese. Lakini leo nimepata bahati ya kutembelea Mpanda mjini. Lakini katika safari hii tumesumbuka mno kutokana na barabara jinsi ilivyo. Kwa kweli barabara imeharibika kwa kiasi kikubwa mno. Usumbufu umekuwa ni mkubwa katika usafiri, magari yanakwama hapa na hapa. Hivyo tulikuwa tunaomba iwapo kama kutakuwa kuna uwezekano wa kuweza kutengenezwa barabara hii, kwa sababu ni muhimu sana katika wilaya yetu ya Tanganyika. Nilikuwa naomba sana serikali itutengenezee barabara hii, kwa sababu ni muhimu sana katika uzalishaji na usafirishaji wa watu na bidhaa zao pia. Tazamani hapo yasema, kwa sababu meli haibebi viroba vya kilo 20. Meli inabeba tena ndio mizigo. Meli ikitia nanga pale kishusha ile mizigo itatokaje barabara unaiona? Ye meli ikifika pale itapata wapi mizigo kupatoka? Kuna edi nzima iko tupu, sababu mizigo inapelekwa pale. Kwa tunaamini barabara ile ikamilika na reli kamilika, ama kimoja wapo kitakulia, maana kesa tuko na uwezo wa kuleta mizigo mikubwa. Mizigo tunazungumzia mizigo ya Kongo, mizigo ya Dar es Salaam, lakini mizigo inatoka hapa maeneo ya Katani, kuna mizigo ya chakula kwenda Kongo, lakini kuna mizigo mingi ya madini kutoka Kongo ambayo inatumika ndani ya Dar es Salaam kwa ajili ya export. Lakini pia kuna supply nyingi za vifaa vya madini ambavyo vinatoka Dar es Salaam kwenda kwenye migodi hiyo iliyoko Kongo. Kwa mizigo yote hiyo ambayo ndio biashara kubwa bandari ya Dar es Salaam, miundombinu ya barabara na reli kamilika, na reli nadhani ikienda siku nyingine utakuta mizigo mingi. Pengine